Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 7 mpaka wa 16. Biblia inasema hivi: wapenzi, na mpendane, kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu. Na kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu. Yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni pendo. Katika hili, pendo la Mungu limekwisha kuonekana kwetu, kwamba Mungu amemtumwa mwanae wa pekee ulimwenguni, ili tupate uzima wa milele. Hili ndilo pendo, si kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali kwamba yeye alitupenda sisi, akamtuma mwanawe kuwa kipatanishi cha dhambi zetu. Wapenzi, ikiwa Mungu alitupenda sisi hivi, imetupasa na sisi tupendane. Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Tukipendana, Mungu hukaa katikati yetu, na pendo lake limekamilika ndani yetu. Katika hili tunafahamu ya kuwa tunakaa ndani yake, naye ndani yetu, kwa kuwa ametushirikisha roho wake. Na sisi tumeona na kushuhudia ya kuwa Baba amemtumwa mwana kuwa mwokozi wa ulimwengu. Kila akiria ya kuwa Yesu ni mwana wa Mungu, Mungu hukaa ndani yake, naye ndani ya Mungu. Nasi tulifahamu pendo alilonalo Mungu kwetu sisi, na kuliamini. Mungu ni upendo, naye akaaye katika upendo hukaa ndani ya Mungu, na Mungu hukaa ndani yake. Mstari wa 20. Mtu akisema nampenda Mungu naye amchukia ndugu yake ni mwongo, kwa maana asiyempenda ndugu yake ambaye anamuona hawezi kumpenda Mungu ambaye hakumuona. Na amri hii tumepewa na yeye, ya kwamba yeye ampendaye Mungu ampenda na ndugu yake. Haleluya. Alafu tusome Injili ya Yohana sura ya 13 mstari wa 34. Alafu nitaishia hapo. Injili ya Yohana sura ya 13 mstari wa 34. Biblia yangu imeandika hivi: amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo. Haleluya. Maneno haya Yesu alikuwa akizungumza na wanafunzi wake, akawaambia, amri mpya ninawapa, mpendane kama mimi Mungu nilivyowapenda ninyi, na ninyi mpendane vivyo hivyo. Na Yohana hakuishia hapa kusikia kwa Yesu, sababu hapa ni Yesu anazungumza na wanafunzi wake. Yohana akalibeba hili kama lilivyo. Ndio maana tunamuona Yohana akiandika katika waraka wa Yohana. Sasa anasema hivi, wapenzi, na mpendane, kwa sababu pendo linatoka kwa nani? Kwa Mungu. Maana yake kwa tafsiri nyingine, original ya mtu aliyezaliwa na Mungu ni upendo. Hakuna upendo, hakuna Mungu. Hata kama unakuja kanisani, hata kama unaabudu, anasema hivi, kama mtu, ukisoma ile mstari wa 20, hampendi ndugu yake ambaye anamuona, unaweza ukayaeleza matendo yake namna yalivyo. Huyu mtu ni mrefu, ni mweusi, ni mfupi, ananifaa kwa hichi unachokiona. Unawezaje kusema unampenda Mungu ambaye hujawahi kuiona sura yake? Haleluya. Anasema hivi katika Yohana kwamba yeye anayemjua Mungu anauishi upendo. Bali yeye asiyemjua Mungu hawezi kuwa na nini? Na upendo, kwa sababu Mungu ni pendo. Jamani, sisi wote Biblia inasema tulitenda dhambi na kupungukiwa na nini? Na utukufu wa Mungu. Hilo jambo likatutenga mbali na Mungu. Upendo wa Mungu ukamgharimu kumtoa Yesu kutoka kwenye kiti cha enzi, aje duniani, adharauliwe, apigwe mijeledi kwa ajili yetu, ili wewe na mimi tupate kukikaribia kiti cha enzi. Huo ni upendo wa Mungu. Kumbuka, upendo nimekuambia lazima uambatane na kujali, kukubali hivyo ulivyo, pamoja na mapungufu yako ulionayo, bado Yesu alijitoa kwa ajili yako. Na kwa namna hiyo
Yohana anasitiza anasema hivi, Mungu ni pendo. Na katika hilo, sisi Ukristo wetu unathibitishwa kwenye huo upendo. Upendo wa Mungu ndio unaotafsiri Ukristo wetu na mahusiano yetu na Mungu. Kati ya sisi na watu tunaoishi nao. Kama hatuna upendo na watu wanaotuzunguka, hatuna Mungu. Sio maneno yangu. Ni maneno ya Biblia. Biblia inasema hivi. Mtu akisema anamjua Mungu, ni lazima awe na nini? Na upendo. Anatafsiri anasema kwa sababu Mungu ni pendo. Yesu alipokuwa anawaaga wanafunzi wake anamwambia, amri mpya ninawapa. Mfanyaje? Mpendane. Kama mimi nilivyowapenda ninyi, ninyi nanyi mpendane vivyo hivyo. Jamani, haleluya. Asili ya upendo wetu sisi, kati ya mtu mmoja na mwingine, asili yake ni Mungu mwenyewe. Na ndo maana Paulo anajaribu, Yohana anajaribu kusisitiza, anasema kama vile ambavyo Mungu aliupenda ulimwengu. Anasema sio kwa sababu sisi tulimpenda kwanza Mungu. Ila Mungu alitupenda sisi kwanza. Na tukumbuke alipotupenda, tulikuwa na mapungufu kama ambavyo wanadamu tunaoona leo, tunaowakataa leo, walikuwa na mapungufu. Ila katika mapungufu hayo, bado Mungu alitupenda hivyo hivyo. Bado Mungu alitaka ukaribu na sisi. Bado Mungu alitaka kutujali. Bado Mungu alipenda kutusamehe kwa sababu ya upendo. Haleluya. Upendo ni kifungo cha mambo yote katika Ukristo. Upendo ndio moyo wa kanisa. Upendo ndio moyo wa Ukristo. Hivi mnajua kwa nini tunaitwa Wakristo? Unajua agano la kale halikuwa na Wakristo kwa sababu Kristo hakuwepo kwenye agano la kale. Agano jipya tunaitwa Wakristo kwa sababu Kristo amezaliwa upya ndani yetu na maisha yetu yamefananishwa na Kristo Yesu. Unanielewa? Kama maisha yetu yamefananishwa na Kristo Yesu, na Kristo aliupenda ulimwengu hata akajitoa mwenyewe ili sisi tupate kuokolewa. Na si lazima tujitoe, tuachilie upendo kwa wengine wanaotuzunguka. Haleluya. Na upendo huonyesha kiwango cha kumjua Mungu. Mtu mwenye upendo ana wanasema highest level ya kumjua Mungu. Yaani kiwango cha mwisho cha kumjua Mungu ni upendo. Ndio maana ukisoma hapa anasema hivi, katika hili pendo la Mungu lilionekana kwenu, kwamba Mungu amemtumwa mwanae wa pekee. Yaani pendo la Mungu lilionekana kwetu sisi kwa sababu Mungu alimtuma Yesu kuja kutupatanisha na yeye. Kuja kuondoa kile kiambaza kinachotutenga sisi na Mungu. Pendo la Mungu ndio lilisababisha Mungu akamtuma mwanae Yesu Kristo. Jamani, haleluya. Anasema hivi, katika hili tunafahamu ya kuwa tunakaa ndani yake naye ndani yetu, kwa kuwa ametushirikisha roho wake. Na sisi tumeona na kushuhudia ya kwamba Baba amemtuma mwanae mwokozi wetu Yesu Kristo. Kila akiria ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, Mungu hukaa ndani yake na ndani ya Mungu. Nasi tumelifahamu pendo alilo nalo Mungu kwetu sisi na kuliamini. Mungu ni upendo, naye akaaye katika upendo hukaa ndani ya Mungu. Yeye akaaye katika upendo. Sikiliza nikwambie, ukisoma katika Injili, Yesu alifika mahali akawaambia, siku utakapofika, kuna siku itafika, kuna watu watasema, tulihubiri kwa jina lako, lakini mimi nitawaambia ondokeni kwangu, siwajui mtokapo. Akasema hivi, nalikuja kwenu nikiwa na njaa, hamkunipa. Nalikuja kwenu nikiwa na kiu, hamkunipa maji. Nalikuja kwenu nikiwa uchi, hamkunivika. Nalikuwa mgonjwa, hamkuja kunitazama. Nalikuwa nimefungwa, hamkuja kunitazama. Akasema hivi, ni wapi ambako ulikuwa una njaa hatukupa chakula? Akasema hivi, kadiri mnavyowatendea hao wadogo miongoni mwenu, ndivyo mnavyonitendea na mimi. Anamaanisha nini? Upendo wa Mungu, kama unavyoutoa kwa wengine, ndivyo ambavyo unaoutoa kwa Mungu. Unanielewa? Anavyosema mpendane, maana yake anataka sisi tukipendana, upendo wa Mungu unakaa ndani yetu. Sisi tukipendana, Mungu anakaa katikati yetu.
Lakini sisi tusipokuwa na upendo miongoni mwetu katika kanisa la Mungu, katika familia zetu, popote utakapokuwa, upendo wa Mungu hauwezi kuonekana na Mungu hauwezi kuthibitika kwetu kama hatuna upendo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Nasema upendo wa Mungu ndio moyo wa kanisa. Nasema upendo wa Mungu ndio moyo wa familia. Nasema upendo wa Mungu hata tukitaka kanisa ili liwe kubwa, upendo. Kuna watu watakuja humu si kwa sababu ya chochote, upendo. Kuna watu wataokoka wanajiuliza, hawa watu wanaishishije? Upendo. Upendo ndio kifungo kitakachowafanya watu leo, sijui huku, lakini leo hata mtu akiokoka leo, kupata mtu tu wa kumlea, kumsaidia ni ngumu sana. Ndio maana tunahubiri mikutano mikubwa isiyo na matunda. Hata kuwaleta watu kwenye mkutano, kazi. Hatuna upendo. Watu wana shida, wanateseka. Hatuna upendo. Tunaabudu lakini we are selfish. Tunajitazama wenyewe. Kama Mungu angejitazama mwenyewe asingekuja. Yule nasema aliona ile hali ya kuwa na ungu kwamba sio kitu cha kushikamana nacho, bali alijinyenyekeza akawa mtii, naam, hata mauti ya msalaba. Lengo la huo unyenyekevu ni upendo kwako wewe na mimi, ni upendo kwa kanisa, ni upendo kwa mtu mmoja mmoja, akupatanishe wewe na Mungu. Na kwa namna hiyo tuliopatanishwa, tunatakiwa tuutumie upendo kuwaleta wengine kwa Yesu. Unajua, miongoni mwa tunda la Roho ni upendo. Unajua kwa nini? Upendo ndio moyo wa mambo yote katika kanisa. Upendo ndio moyo wa huduma zote katika kanisa. Yaani hata ukiuliza leo wa missionari, kwa nini anaacha familia anaenda huko labda Msumbiji? Upendo wa Mungu kwake. Namna Mungu alivyomuita, anaona kuna wengine wanateseka, anaacha hata kula, anaacha kazi zake, anaacha familia, anaenda. Upendo. Upendo lazima uambatane na kujali, kuhurumia, upendo wa Mungu. Na kanisa wapendwa, nyakati za mwisho Biblia ilisema upendo wa wengi utapoa. Lakini tujitahidi sana upendo wa Mungu usipoe katika maisha yetu. Lakini upendo wa Mungu kama nilivyosema hauna vigezo. Kwamba nimpende fulani kwa sababu napata nini kwake? Upendo wa Mungu hauhesabu namna maisha ya mtu yalivyo. Upendo huu hauchagui wala haubagui. Hauangalii vitu vinavyoonekana. Ndio maana Biblia inasema sio kwamba sisi tulimpenda Mungu kwanza, ila Mungu alitupenda sisi kwanza. Wengine ametutoa huko jalalani tulikokuwa tumechakazwa na shetani. Katika hali hiyo, Mungu bado alitupenda. Mbona sisi tunachagua watu wa kuwapenda? Mbona sisi tunabaguana tu? Kwa sababu labda ya undugu, kwa sababu labda ya mali, kwa sababu labda ya fedha. Lakini tukumbuke, Mungu haangalii vitu vinavyoonekana. Angekuwa na viangalia hivyo, yawezekana we na mimi tusingepata nafasi ya kukaa hapa. Upendo wa Mungu hauna vigezo. Hauna masharti. Ndio maana inaitwa upendo wa agape, usio na masharti. Upendo wa Mungu hauna masharti. Lakini upendo unapimwa kwa watu wanaokuzunguka. Upendo haupimwi kwa watu wa nje. Wale wa karibu yako wanaokuzunguka wewe, hao ndio wanaopima kiwango chako cha upendo. Upendo haujalishi. Hatuupimi kwenye kanisa kwa namna unavyotoa. Hatuupimi kwenye kanisa kwa namna unavyohudhuria ibada. Upendo unapimwa na watu wanaokuzunguka, walioko karibu na wewe. Unajua, hata tukitaka kufahamu huyu mtu ameokoka kweli ama anaigiza, hatutaki tumuulize mchungaji. Sababu mchungaji unaweza ukaigiza kwenye macho yake. Tumuulize yule aliyoko karibu na wewe, anakuchukuliaje? Anasemaje kuhusu maisha yako? Namna unavyowapenda, unavyoishi na wengine.
hapo tutaupata upendo halisi wa kiungu. Ndio maana Yohana anasema hivi mstari wa 20. Mtu akisema nampenda Mungu naye amchukia ndugu yake ni mwongo, kwa maana asiye anasema hivi ampenda ndugu zake. No, naomba nirudie. Mtu akisema nampenda Mungu naye amchukia ndugu yake ni mwongo, kwa maana asiyempenda ndugu yake ambaye anamuona hawezi kumpenda Mungu ambaye hakumuona. Jamani, haleluya. Anasema mtu akisema anampenda ndugu yake, anamchukia ndugu yake, lakini anampenda Mungu, huyo mtu ni mwongo. Kwa nini? Kwa sababu wawezaje kumpenda mtu, kumchukia mtu unayemuona kwa macho? Kwamba huyo mtu leo kalala njaa, leo yuko hivi, amefanya hiki, kinachokuumiza kikupe mzigo wa kumuombea, huyo unamchukia. Lakini ukasema ninampenda Mungu, kwa kweli ninampenda Mungu. Leo mzee, watu wanaingia kanisani, wakitoka pale mlangoni hawasalimiani, hawaongei. Wote wametoka kanisa moja, wanaishi karibu, wametoka familia moja, hawasalimiani, hawaongei. Upendo wa Mungu umeondoka kwenye maisha yetu, umeondoka kwa kanisa. Tuna upendo wa maneno, sio matendo. Na upendo ni matendo, sio maneno. Ndio maana nimekuambia upendo lazima uambatane na vitendo, kama kujali, kuweka mtu karibu, kusaidia. Upendo wa Mungu. Upendo wa Mungu. Ndio maana kuna mtu anasema kama Mungu angeweka secretary, kuna watu hata mbingu tusingeikanyaga. Kwa nini? Tunaangalia vitu vya nje. Huyu mtu anakufaa nini kwa wakati huu? Na wengine hata kama hajakuita unajipendekeza, kwa sababu unaangalia vitu fulani. Unatafuta upendo wa nje wa kinafiki. Ila Mungu anauangalia upendo halisi wa ndani katika maisha yako. Upendo wa halisi wa Mungu ukizaliwa kwa kanisa hili, nakwambia hili kanisa halitatosha. Upendo wa Mungu ukizaliwa kwa familia, hatutavunja ndoa hata moja. Upendo wa Mungu ukizaliwa kwenye jamii, tutaishi kama nyakati za zamani, vijiji vya ujamaa. Nasikia waliishi pamoja, walikula pamoja. Haleluya. Leo watu wakitazama tunavyoishi wanajiuliza maswali. Ameokoka kweli? Anamjua Mungu kweli? Haleluya. Na tunapenda kwa nini? Kwa sababu Mungu alitupenda sisi kwanza. Ukijiuliza ulimpa nini Mungu katika maisha yako? Wengine akakuponya, akakuokoa, akakutoa kwenye dhambi, kwenye vifungo ulikokuwa ukiteseka, ulimpa nini Mungu? Ukijiuliza hayo maswali, automatic unapei upendo kwa mtu mwingine. Haleluya. Tunachotakiwa sisi ni kuangalia upendo wa Mungu kwenye maisha yetu, na huo upendo tudhihirishe kwa watu wengine wanaotuzunguka kwenye maisha yetu. Jamani, Bwana asifiwe. Tuangalie sifa chache za upendo, kitabu cha Wakorinto wa kwanza, sura ya 13 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Nitakwenda kwa kifupi kwa sababu muda wangu. Korinto wa kwanza 13. Ni maandiko ambayo tumeyazoea sana, na yamkini umekuwa ukiyasoma mara kwa mara. Lakini naomba Roho Mtakatifu akusaidie kuelewa haya. Sura ya 13. Anasema hivi, mstari wa kwanza mpaka wa 8. Anasema, nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa kama shaba iliayo na upatu uvumayo. Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, maana nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo, si kitu mimi. Tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha masikini, tena nikijitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo, hainifaidi kitu. Upendo huvumilia, upendo hufadhili, upendo hausudu, upendo hautakabari, upendo haujivuni, hautafuti, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, haufurahii udhalimu, bali hufurahi pamoja na kweli. Huvumilia yote, huamini yote,
hutumaini yote. Hutumaini yote, hustahimili yote. Upendo haupungui neno wakati wowote. Bali ikiwamo unabii utabatilika. Zikiwamo lugha zitakoma, yakiwamo maarifa yatabatilika. Jamani, haleluya. Ukisoma maandiko haya, Paulo anazungumza tena na tena na kanisa la Korinto kwa habari ya nini? Ya upendo. Na ukisoma maandiko haya, ile sura ya kwanza, anajaribu kulinganisha huduma mbalimbali ndani ya kanisa na karama mbalimbali za Roho Mtakatifu ndani ya kanisa. Kwamba hizo karama zisipoambatana na upendo ni kitu bure. Haleluya. Ndio maana anasema hivi, nijaposema kwa lugha za wanadamu ama nijaposema kwa lugha za malaika, yani hata ungeja hapa Roho Mtakatifu unanena ila moyoni hakuna upendo, ni kitu bure. Anasema hivi, anasema nijapotoa unabii kama sina upendo moyoni, ni kitu bure. Anasema nijapotoa mali zangu zote niwasaidie watu, au nikiutoa mwili wangu niungue moto, kama moyoni sina upendo, hivyo sijafanya kwa sababu ya upendo wa Mungu, ni kitu bure. Haleluya. Hivi anasema hivi, naweza nikachukua vitu vyangu nikampa mtu alafu simpendi? Ni jambo ambalo linawezekana kabisa. Au wengine wanafanya ili waonekane. Mnanielewa? Wengine wanafanya ili waonekane kwenye macho ya watu wanafanya. Ila kiuhalisia upendo wa Mungu kwetu sisi haupo. Tunafanya kinafiki kwa nje ili watu waone kama tunafanya, tunatoa. Siku moja ni juzi alikuwa anazungumza askofu hapa, alikuja akasema, hivi mshawahi kujiuliza kwa nini tukija hapa tukisema jamani tunatangaza ujenzi. Sasa hebu simama uahidi. Utaona ahadi zitakuwa nyingi sana. Ila ukiweka kapu hapa, mtu aje aandike karatasi aseme atatoa shilingi ngapi, utaona kiwango kitashuka. Kwa nini? Hautoi kwa upendo, unatoa kwa kuonekana. Na kwa namna hiyo haupati thawabu kwa Mungu, kwa sababu Mungu anataka kila unachojisikia ndani unatoa kwa sababu ya Mungu, hicho utabarikiwa. Anasema hivi, ukifanya wema wako machoni pa watu ni kama kitu cha bure, kwa sababu sio wanaokubariki. Anayekubariki ni nani? Upendo wa Mungu ukiwa kwako unakusukuma kufanya kitu kwa Mungu. Unajua, ngoja nikwambie. Biblia inasema, nafikiri ni katika Mathayo sura ya 6, alikuwa anaeleza, anasema, unapotoa mkono wako wa kushoto usifanyaje? Usijue kwamba unatoa. Au ukifanya wema, usifanye wema wenu machoni pa watu ili wawasifie au waonekane. Ukifanya hivyo, umekwisha kupata thawabu yako kwa hao watu. Si ulisema ulifanya ili tukuone? Tumekuona. Imeisha. Tumeona kwamba umetoa. What next? Imeisha. Ila ukitoa kwa upendo kwa Mungu, Biblia inasema kuna hakiba mbinguni kwa sababu ya upendo wako uliokusukuma kutoa kwa Mungu. Mnanielewa wapendwa? Mnanielewa wapendwa? Mungu hatishiwi na namna unavyotoa, anatishiwa na moyo wa upendo unaokusukuma kutoa. Ndio maana Paulo anasema, nikija kutoa vitu vyangu vyote niwasaidie maskini, kama sina upendo ni kitu cha bure. Unajua, ni fumbo zito sana ukilitafakari kwa kina. Nitoe vitu vyangu, alafu kweli niwe kitu cha bure? Nikijitoa mwili wangu niungue moto? Manake unafanya kwa sababu unataka uonekane. Haufanyi kwa sababu ya upendo wako kwa Mungu. Mungu anatutaka tuwe na upendo wa kwake. Upendo wa agape uzaliwe kwenye maisha yetu. Katika huo tutumike pamoja na huo. Katika huo tuhudumu pamoja na huo. Katika huo tuishi kwenye familia zetu, kwenye kanisa, popote tunapoishi, kutokana na huo upendo wa Mungu kwenye maisha yetu. Jamani, haleluya. Upendo wa Mungu sio wa maigizo. Upendo wa Mungu ni wa matendo. Na matendo yanasukumwa na upendo. Jamani, Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Jambo la pili, sifa ya pili ya upendo ni uvumilivu. Sifa ya pili ya upendo ni uvumilivu.
Ngoja ni kuambie. Ebu tufikirie pamoja. Mfano, tangu tumeokoka. Kama Yesu asinge tuvumilia tulio yakosea, tulio yafanya, ingekuwaje? Etu wapendo. Au kuna mtu anasema, mimi tangu nimeokoka, sikuwahi kukosea. Si Yesu alitupenda, akatuokoa. Lakini kweli tunaishi kwenye viwango vile vya kimungu. Tangu tumeokoka mpaka leo, hakuna mahali tumejikwaa. Kinachofanya bado Mungu awe pamoja na sisi, licha ya kwamba tumekosea, ni upendo. Upendo umeambatana na kifungo cha uvumilivu. Haleluya. Ukimpenda mtu hata anapokukosea, bado unaendelea kumshikilia. Bado unaendelea kuvumilia. Iko siku atabadilika. Ndio imani yako. Lakini hicho hakiwezi kuwepo kama hakuna upendo. Upendo ni lazima uwe attached. Attachment ya upendo ni uvumilivu. Haleluya wapendwa. Haleluya wapendwa. Bado hata anayekukwaza, anayekukatisha tamaa, anayekuumiza, unatakiwa kumvumilia na kuendelea kumpenda. Huo ndio upendo wa kimungu. Kwa sababu upendo wa kimungu hauna masharti, hauna vigezo. Kwamba umekosea hapa tunakushusha grade. Upendo wa kimungu bado ni upendo ule ule. Hata mtu anapokosea bado anakupenda. Ndio maana Biblia inasema yeye anaowapenda anawasamehe na kuwarudi. Mnanielewa? Yeye aliyowapenda na aliyowachagua, wanakosea ndio, lakini anasema njoni tusemezane. Hata kama dhambi zenu zikiwa nyekundu kama damu. Ni ndugu yako, amekukosea ndio, ameharibu ndio, lakini mwambie bado ni ndugu yangu na bado ninakupenda. Njoo tuongee, njoo tuyamalize, maisha yaweze kuendelea. Upendo wa Mungu ndio unaotakiwa. Hayo ndio maisha ya Mungu. Hayo ndio maisha ya upendo wa Mungu. Jambo la tatu. Upendo wa Mungu unafadhili. Unajitoa kwa sababu ya mtu fulani. Unajua? Tulifadhiliwa na Yesu kukisogelea kiti cha enzi. Mnanielewa wapendwa? Tumefadhiliwa na Yesu kukisogelea kiti cha enzi. Tulikuwa hatustahili. Tulikuwa hatufai. Hatuna vigezo. Hatuna qualification za kuweza kukisogelea kiti cha enzi cha Baba. Lakini tukafadhiliwa na damu ya Yesu. Damu ya msalaba. Damu isiyo na mawaa. Damu isiyo na ila. Hiyo ikatufadhili, ikachukua dhambi zetu. Unajua kufadhili maana yake nini? Kufadhili maana yake mtu asiyekuwa na uwezo ukamsaidia, ukamfadhili, ukamwezesha katika hilo. Huko ndio kufadhili. Tulikuwa tustahili. Lakini Mungu akatufadhili kwa damu yake, kwa kumtoa mwanae, kwa kutoa uhai wa mtoto wake aliyempenda. Jamani, haleluya. Alithibitisha mwenyewe alipobatizwa, anasema roho ya Bwana akaja juu yake, akasema sauti ikatoka kutoka mbinguni, anasema huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye. Lakini katika hayo hakuhesabu kule kushikamana na kile kiti, alishuka ili kutufadhili. Wapendo, upendo wa Mungu lazima uambatane na kufadhili. Lazima uambatane na kutoa. Kama unampenda Mungu, lazima utoe kwa Mungu. Kama unampenda ndugu yako, lazima umsaidie anapokuwa na shida. Ndio upendo. Haleluya wapendo. Upendo wa Mungu sio wa maneno. Upendo wa Mungu ni wa matendo. Jambo la nne. Upendo wa Mungu hauna majivuno. Haujivuni. Najua, Yesu alikuwa ni Mungu. Sindio? Yesu alikuwa ni Mungu. Lakini Biblia inasema akajinyenyekeza hata mauti. Naam, mauti ya msalaba. Yaani kuna watu, ukimsaidia mtu, ukijua wewe ndio tegemeo la huyo mtu, utamtesa na kumsimanga mpaka basi, kwa sababu unajua hana mahali pengine pa kukimbilia. Mnanielewa wapendo? Mungu, upendo wa Mungu unataka hata unapomsaidia mtu bado usiwe na majivuno ya status ulionayo kwake. Uendelee kujishusha kwa huyo mtu na kuendelea kumsaidia. Huo ndio upendo wa Mungu. Lakini sisi kama binadamu, wakati mwingine tukiona tunamsaidia mtu tunageuka kuwa miungu watu. Ngoja niwaambie,
nina grupu fulani la WhatsApp ambalo tulikuwa tunashare na vijana. Huwa nafundishaga wakati mwingine watu wengine wanafundisha, tunajifunza mambo mengi yanayohusu vijana. Siku moja tukawa tumeandika watu wa share experience kuhusu maisha ya wapendwa walioishi nayo. Yaani kama mimi niliishi kwa mpendwa fulani, hebu nitoe testimony ya namna malezi niliolelewa kwenye hicho kipindi. Wako watu waliotoa ushuhuda mzuri sana. Wengine hawakuwa na baba wala mama, wakaishi kwenye hizo familia, wakasomeshwa, wakakanao vizuri, wakawa kama wamezaliwa kwenye hizo familia, wakasoma, wakawa sasa hivi wana mambo yao huko wanaendelea mbele. Wanatoa ushuhuda huu. Lakini wako watu wakieleza mambo waliofanyiwa kwenye hizo familia, hauwezi ukajua kama hawa ni wapendwa wanaoenda kanisani Bwana asifiwe Jumapili. Kwa wale siezi watakumbuka ni screenshot zile chatting za wale watu nikazituma kwenye grupu. Kuna watu walizisoma. Hapo pale chini nikaandika, kama wewe umeokoka hakikisha hauyafanyi haya kwa watoto wako. Nilichukua tu yale negative nikayatupa pale. Sikuna watu walisoma. Jamani haleluya. Nataka niseme nini? Wapendwa, tuko kiwandani bado. Na Mungu anataka kututengeneza. Na jambo pekee la kututengeneza ni kuachilia upendo wake katika maisha yetu. Tukiwishi huo. Unajua? Mungu hajakupa nafasi ulionayo ili uwatese wengine. Mungu amekupa nafasi ulionayo ili uwasaidie wengine. Nilikuwa nasoma mahali fulani wanasema, hata mti hauli matunda yake wenyewe. Hata ng'ombe hakamui maziwa yake akanywa mwenyewe. Ile ni kanuni ya kimungu kwamba ametuweka sisi kwa kufaana, kwa kusaidiana, kwa kuwezeshana. Kwa nini aliyekuweka Mungu aliyemweka chini yako unageuka kuwa kongwa kwake? Sikilizeni wapendwa. Mungu tunayemwabudu ni halisi na ni dhahiri. Anatutaka sisi maisha yetu yawaguse watu wengine. Na kwa namna hiyo tutamdhihirisha yeye na kumtangaza yeye katika maisha yetu yote. Kuna watu wataokoka si kwa sababu tu umewapa vitu, ila kwa sababu ya maisha na upendo ulionao. Na si kwa sababu eti lazima uwe na vingi. Hivyo hivyo vichache namna unavyowapenda. Unajua? Namna unavyoishi na mtu hata kama hauna vitu anajua. Inaeleweka? Na kwa namna hiyo sio kama natangaza msaada ndio uje kwangu. Ila nataka kwa watu wanaokuzunguka hao ukawe msaada kwake. Nimeeleweka wapendwa? Nimeeleweka vizuri? Wapendwa, nasema hivi, Mungu anatutaka tuwe na upendo ule dhahiri kwa watu wanaotuzunguka. Na upendo huo ndio utakaowavuta watu waje kwa Mungu. Ndio utakaowafanya watu wamjue Mungu. Watu wakikutazama wewe waone ule upendo halisi wa kimungu. Upendo ambao Mungu ametufadhili pasipo masharti. Upendo ambao Mungu alijitoa kwetu pasipo masharti. Upendo ambao Mungu alijitoa kwetu bila kujikweza kujiinua. Upendo wa Mungu haujivuni. Kuna watu ni untouchable, yani hawafikiki, niseme hivi kwa kifupi. Yani hata ukijiuliza unakutanaje na huyu mtu unajitafakari mara mbili kwa sababu ya namna alivyo. Kuna watu hata maofisini wameokoka, wanakuja kanisani, haleluya Bwana asifiwe. Lakini walioko chini yao wanalia na kuomboleza kwa sababu ya hicho kitu ulichokalia, namna unavyowaumiza watu. Mungu hajakupa hicho kiti ili kuwatesa wengine. Mungu amekupa kiti ulichonacho ili kuwasaidia wengine. Wapite mikononi mwako salama. Yaani kila wakitoka anasema yule baba kweli anamjua Mungu. Yule baba kweli yuko hivi. Yule mama kweli yuko hivi. Ndio moyo wa Ukristo. Ndio upendo wa Mungu katika maisha yetu. Nasema tukiweka huo upendo wa Mungu na tukauishi na tukautafsiri kama Biblia inavyotafsiri, Mungu atabadilisha maisha yetu kwa kiwango cha tofauti sana. Mungu atabadilisha na kutubariki. Na nisiende mbali sana. Jambo la tano, upendo wa Mungu hauoni uchungu. Yaani kama una fadhili, hauwezi ukaona uchungu, hiki kitu kinaniumiza kwa kiasi gani. Unajua? Unaweza ukajiuliza. Yawezekana mzazi hajasoma kabisa. Ila Mungu akamsaidia kupata neema fulani.